Halo, habari marafiki. Jina langu naitwa Nixon na hili ni somo la 13 katika mfululizo wa kujifunza namna ya kutumia kinanda mdomo. Na leo tuanze kujifunza wimbo wa taifa na tutajifunza nota za kwanza kwa ajili ya kuanza. Na hizi ni nota kwenye kinanda chetu kwenye ufunguo C. Na nota za mwanzo ni tutajifunza nota tatu za mwanzo ambazo ni do, re na mi kwenye ufunguo C, yani C, D na E. C, D na E, nota tatu za kwanza ambazo fululizo wake unaenda hivi, na kunakuwa na do tatu, re moja, mi mbili, re tatu na do moja ambazo zinaimbwa hivi: do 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 re mi mi re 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 do, ambayo ni sawa na kusema si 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 di i i di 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 si, ambazo sasa ukiangalia kwenye kinanda chetu kwenye chumba cha nne kwenye C tunapuliza mshale wa juu, una maana kupuliza. Kwa hiyo na maana napuliza mara tatu kwenye chumba cha nne, alafu navuta mara moja, mshale wa chini ni kuvuta, alafu napuliza mara mbili kwenye chumba cha tano, unavuta mara tatu kwenye chumba cha nne, alafu nakupuliza mara moja, ndio unapata do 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 re mi mi re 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 do. Unapoanza unaweza kutumia kinanda hichi, kinaitwa Marine Band Crossover cha Honor kwenye ufunguo C. Unapoanza mwanzoni utasikia sauti kama hii. Hiyo ndo do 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 re mi mi re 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 do, nota za mwanzo kwenye wimbo wa taifa. Lakini kwa lengo kubwa ni kufanya zoezi la kuvuta chumba kimoja kimoja, isiwe noti mbili kwa wakati mmoja, au noti tatu, isiwe chord. Nataka utumie noti moja moja, yani isikike kama hivi. Hiyo ni noti moja moja, lakini ukipuliza zote itakuwa hivi. Hapo unapuliza tu vyumba vya jirani, kinaweza kuwa cha nyuma yake au cha mbele yake, lakini unazingatia kile chumba cha nne. Kwa mfano kama napuliza cha nne, nahakikisha chumba cha nne ndio kinakuwa nakifikiria zaidi, lakini lengo ni kwamba upige isikike noti moja moja. Do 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 re mi mi re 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 do. Bado unaona hapo, bado zinasikika nyingi kama kodi au noti mbili, lakini lengo isikike moja tu kama hivi. Kwa hiyo inatakiwa ufanye sana zoezi mpaka uweze kuipata noti moja moja, ndiyo inapendeza zaidi na ndiyo lengo kuu la hili somo. Tumia kinanda hichi pia. Kwa hivyo ndio inavyotakiwa isikike noti moja moja na sio kodi. Kodi hiyo imeanza.
hivyo ndio inavyotakiwa isikike. Kwa hiyo ufanye hilo zoezi, alafu somo utakalofuata tutaendelea na notes nyingine zinazofuata mdogo mdogo. Mwisho wa siku tuweze kuimba wimbo mzima. Wimbo mzima, wimbo wa taifa kwa kutumia kinanda chetu. Asanteni kwa kunisikiliza. Kama una swali unaweza kuandika hapo kwenye comment na nitakujibu, lakini pia usisahau kusubscribe, kubonyeza button ya kengele na kushare pia kwa wengine ili waweze kujua. Asante.